Mama, na mazungumzo naye. Nakusikiliza mwanangu. Nadhani muda niliokupa umeisha na sio chochote chomfanyia Libauka. Ni kweli mwanangu, ila mjomba wake alishakuja na kuniomba msamaha na amesema hivi atalifanyia kazi hilo swala. Kwa hivyo mwanangu, naomba unipe muda mwingine nilifuatilie. Sina muda wa ziada. Nikitoa muda, sina muda wa kukupa. Hivyo basi, niacheni nilifuatilie mwenyewe. Lakini mwanangu Mwasa, hakuna cha mwanangu. Hapa ni kazi tu. Zubeda, kuna majina ubeba hatima, kuna machozi yasionekana, lakini dunia usikia kilio chake. Katika kivuli cha tamaa na chuki, watu hubadilika kuwa kitu wasichojua. Tabasamu hujuka silaha na upendo kuwa sumu ya moyoni. Kila kijiji kina siri zake, kila moyo una jeraha lake, na kila usiku una sauti ya maumivu yasiyosemwa. Walionewa hunyamaza, lakini macho yao huzunguka wenyewe. Giza linaweza kutawala, Hey, karibu. Karibu ukae. Asante. Leo ndo umeamua unitembelee. Karibu. Asante. Vipi? Mumeo nimemkuta? Hapana, jaribu toka asubuhi alivyoondoka. Basi sawa. Nilikuwa na ujumbe wake. Ila kwa kuwa sijamkuta, nitakwambia tu wewe. Akija mumeo utamfikishia. Mwambie mumeo, amwambie Dubo, kitu alichonifanyia kimeniumiza sana moyo wangu. Na pia atazunguka dunia nzima, atopata msaada mpaka mimi mwenyewe nitakavyoamua. Kwani amekufanyia nini? Yes, anajifanya mjanja, mjuaji katika hiki kijiji chote. Sasa mwambie akija amfikishie huo ujumbe. Hapana. Kwani unaniweka njia panda mdogo wangu? Nielezee tu kweli. Ni story ndefu sana dadangu. Haya sawa. Lakini umeniacha njia panda mdogo wangu. Usijali dadangu. Haya, basi ngoja mimi niende zangu. Nachambua hapa. Nipike, tule. Hivi ujue mwenzio ani hapa nina kazi ya kwenda shamba. Ninavyokuambia hapa nikasema nipitie tu mara moja, nije kama huyo bwana nitamkuta nimpe taarifa kwa vile hayupo. Ngoja tu niwahi zangu kwenye majukumu. Kwa utakikula kwangu. Nitakula siku nyingine. Haya bwana, poa. Haya. Jomba. Naam. Kikweli napitia changamoto ambazo kama mwanadamu wa kawaida ni ngumu sana kuzivumilia. Ndio. Kila panapokucha kwangu ni afadhali ya jana. Maisha yangu yamekuwa misukosuko sana. Kila siku nakutana na matukio ya ajabu. Kila panapokucha. Mfano jana nilikuwa nimelala nyumbani usiku wa jana. Cha ajabu nakuja kuamka niko makaburini. Napitia mitihani mikubwa sana mjomba.
Pole mjomba wangu. Pole sana. Asante. Kupitia changamoto hizo ninazokutana nazo, nimekaa nimetafakari sana. Nimeona utatuzi wangu mimi nimwite mchungaji. Mitihani ninayopitia inawezekana akaja akanisaidia. Kwa mjomba, umekaa umefikiria, umewaza mchungaji tumuite? Ndio. Hiyo sikushauri kwa mchungaji. Kwa sababu ukija kuangalia yule mama mbona ana tatizo sana, na ukiangalia mimi nishaongea nayo, anachotaka yeye wewe mimi naye twende pale ukamwombe msamaha tu. Kingine kabisa, yule binti umchukue uishi naye. Hivi ndio nikuuliza swali, yule binti kusema kweli, wewe ni kijana, usinificha kitu, niambie ukweli. Ndio. Sawa? Mimi mkubwa kwako. Haujaita kwa nini siku moja ile binti? Nimewahi. Sasa unakata nini? Hiko ndo kinachonipa wakati mgumu. Jomba, kumwomba msamaha yule mama sio shida. Shida ni kukubali ule ujauzito kwangu. Ila tatizo langu kubwa, muda ule ujauzito na muda ambao mimi nilikuwa naye kwenye mahusiano tofauti. Hivi mjomba, mimba si ndio? Aingie wiki nzima. Sawa, ni siku moja tu. Sawa, tusifike mbali sana, tusiumize vichwa sana. Jitahidi, tekeza ninakwambia, twende kwa mama ili tumalize hili, umchukue binti uishi naye. Yote nimekuelewa, lakini swala la mimi kwenda kumwomba msamaha yule mama ni jambo ambalo haliwezekani. Ile sakosa. Na swala la mimi kukubali ule ujauzito pia ni jambo haliwezekani. Na mtu kama ana malengo makubwa ya mimi ni kukubali ujauzito, asingekuwa ananipitisha kwenye hii mitihani ambayo nakutana nayo sasa. Kukutisha hiyo? Sio kunitisha. Huko ni kunidhalilisha mjomba. Hivi unajua kama angetaka kukuua tayari? Ile sio damu yangu. Naomba unielewe hilo. Sio damu yangu. Haya. Na nimekuja kuongea na wewe kama mjomba wangu, kukushirikisha kwenye hilo swala la mimi kumleta mchungaji. Na kama umeona kwako halina maana, kwangu lina maana kubwa. Ndio kama simeshika kabisa. Swala mchungaji. Hata mimi nilivyokuwa na marehemu mama yako tunaishi pale nyumbani kwa wazee wetu. Hata siku moja asubuhi kwenda kanisani. Sasa ile bwana kwangu geni. Sawa? Hilo mimi usiniambie. Na tunaushishe hata kidogo. Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na naomba niende. Karibu sana. Nashukuru. Karibu mjomba. Ila zingatia nilichokwambia. Sawa. Nitaka usalama wako mjomba. Akitawahi kusimama, damu tawahi kukauka. Mjomba zingatia mjomba. Zitapata mwanga tena. Music ungiku ndogo kisha ijengeke taratibu. Zubeda, usiku ni mrefu lakini una mwisho. Zubeda, kilio hakipotei hewani. Zubeda, giza likitawala sana ndipo mwanga uzaliwa.
Karibu. Asante. Yaani siku moja naweza kutumia simu kama yako iPhone yani. Wewe watakoma. Usijali, nitafanya tafurahi. Dogo wangu. Karibu sana, karibu nyumbani. Sikio uhuru. Kote hapa, yaani ukisa kuzunguka uani, sebuleni, kokote kule. Nimejisikia furaha. Mimi nimefurahi sana. Karibu sana. Asante. Ila hii nyumba ina vyumba 6. Sawa? Ndio baba. Ingia vyumba vyote. Kafua chumba hichi kimoja. Usisubutu hata kusogelea, yani hata kugusa kitasa. Sawa? Chumbani kwako mimi siwezi kuingia hata siku moja. Kwangu ingia chumba chochote kile sebuleni, yani kokote kule ingia. Lakini kasoro chumba hichi, kile chumba cha mwisho. Usisubutu hata kusogelea kile kitasa kushika. Kwa nini? Umeniuliza swali zuri sana. Kile chumba nimehifadhi dokumenti zangu za kazini na mambo yangu mengi ya kazini. Kwa hiyo sihitaji mtu yoyote asogelee kile chumba. Hata wewe, yani sihitaji yoyote asogelee kile chumba. Usijali dada, mpatie sheria yako. Mimi ndani nipinge na mwenye nyumba ushasema. Karibu sana nyumbani, jisikie huru. Karibu mno. Asante. Akitoka umeanza kula, hujanipa sifa yangu kwenye chakula. Unakionaje? Chakula kitamu kinachonjoi bara. Wewe tena. Kweli, sababu tangia nimeanza tu kula nikaanza. Yaani kwa nakisikilizia. Nimejitahidi kweli yani. Wapo wanaotafuta nguvu kwa giza, wapo wanaouza nafsi kwa tamaa, lakini mali bila amani ni mzigo mzito rohoni. Wapo waliopoteza kila kitu kwa sababu ya tamaa ya muda, na wapo wanaobeba mateso kwa kosa wasilolijua. Hakitawahi kusimama, damu tawahi kukauka, roho zilizovunjika zitapata mwanga tena. Siwa. Nipi kuhusu lile jibu langu? Jibu gani? Ni mara ngapi nikwambia nakupenda? Hivi nyewe vijana kijiji hiki mkoje? Mara kila mwanaume nikutana naye ananipenda. Mna ugonjwa kupenda? Achana kuzungumzia na watu wengine. Hapa sasa hivi najizungumzia mimi mwenyewe. Mimi nakupenda. Niamini ninachokuambia. Ila usichokiamini. Huyo unaosema wewe ndo mpenzi wako, wewe unampenda kwa dhati. Yaani kakumwagia kila kitu. Amekuja kilabuni, tumempa pombe hii, kamwaga kila kitu. Mtu wangu? Mtu wangu gani? Kidananda. Kasema nini? Cha kwanza wewe dada,
hamna lolote. Kitandani gogo. Cha pili, yaani wewe upo tu. Hafu, yaani nilivyokuwa nakuzania hivyo ulivyo hivyo na uzuri wako hivyo, nikajua yaliomo yamo. Kumbe mama. Ila yote tuachane naye. Tuachane naye. Haihusiani. Ombi langu nakupenda. Unanipenda? Kwa Mungu. Sawa. Ila mwezi nitamtafuta. Zubeda. Kila siku jambo moja unaniumiza kichwa. Toka kwangu. Sasa mimi niambie nilichofanya lakini wewe unafanya hivyo lakini mimi nimefanya nini lakini? Toka. Ndio. Kumbavu na nusu. Na nikuona unakanyaga kwangu hapa tena. Mungu lakini basi tuongee. Wewe, hilo swala la mume likome kuanzia sasa hivi. Mwanamke gani kila siku jambo moja hilo? Wewe si unaona mamako ndio thamani zaidi kuliko mimi? Basi nisamee wangu tuyaongee. Sitaki maneno yako ya kijinga. Mshenzi naona subiri kwa. Toka tu. Wewe unalika na mamako, si ndio? Si unalika na mamako. Nenda sasa kwenu. Toka kwangu. Naomba nisamee babangu na dakika moja tuongee tu. Uongee kitu gani? Dakika moja tu babangu na tuongee. Nisikilize basi naomba nisamee mimi mwenyewe naomba nisamee dakika moja tu baba. Mimi nataki kwangu ondoka. Umenisikia? Naomba. Chukua vitu vyako ondoka. Mpumbavu. Nisamee lakini. Wewe unaletea masiara subiri. Toka baba, toka. Toka baba. Basi naondoka. Toka! Mwanamke gani ambaye usisikilizika? Jambo moja kila siku niongee mimi tu. Toa vingulu vyako. Toa ujinga wako usije ukaleta kumbukumbu za kijinga zikanipa shida baadaye. Naondoka. Jinga wewe. Na nikuone unakanyaga tena hapa kwangu. Nenda! Pumbavu, tuletee sura ya huruma. Shetani mwasibu wewe. Usiku ni mrefu lakini una mwisho. Zubeda, kilio hakipotei hewani. Zubeda, giza likitawala sana ndipo mwanga uzaliwa. Oh, Zubeda. Huyo. Unadhani unaweza kunikimbia? Unaweza kunikimbia? Mimi nawe tena kwa mimi nawe tuna ugomvi ndugu yangu. Leo nimekuja ajili ya kukuonya tu. Juu ya umbea wako. Ukirudia tena nitakufanya ushindwe kuongea daima. Mimi mdomo wangu na ufunga. Sisemi chochote. Nimekoma mimi mwenzako. Kijiji kina siri zake, kila moyo una jera lake, na kila usiku una sauti ya maumivu yasiyosemwa. Walionewa hunyamaza, lakini macho yao huzungumza. Giza linaweza kutawala, lakini roho haiwezi kufungwa milele. Zubeda. Changamka. Hivi unahisi unachokifanya kiko sahihi?
Kipi? Hivi nimeanza. Lini kabadilika? Niweje? Niwe mwekundu au niweje? Sijakuelewa. Tugeje? Mimi sijazungumzia kuhusu rangi. Kwani unashindwa kubadilika kuacha pombe? Kwani ina faida gani kwako? Niache pombe afu taja vizuri. Sema Buzuna kwa herufi kubwa. Sasa wewe kwangu ujue mimi mwenyewe sipendi hizo zinasemekana kwa mtaani huko. Wewe kuambia wewe kikojozi hivi kweli? Kwangu unakojoa. Godoro ndani kweli linauza sifa mbaya. Afu naambia mimi ni chipombe. Wewe bora uache Buzuna eti Buzuna. Uache kukojoa. Lakini mume wangu, hapa tuongelee hayo. Naongelea tu kubadilika kuhusu wewe kuachana na pombe. Alafu kwanza nishakumbuka. Marafiki zako wamekuja hapa. Wanadai kuwa uliwapa kazi. Na pesa zote umechukua wewe. Kazi wao wamemaliza, wanahitaji pesa yao. Wale nitawalipa. Kwa si shida, si nitawalipa. Mimi si ndio nimewapa kazi. Kama mimi nimewapa kazi na mimi ndo nitawalipa. Wao wanakufuata wewe nani? Fanya hao. Pombe ache. Nini? Buzuna. Kukojoa ache. Sasa ache kukojoa. Hivi unajua mume wangu, hivi unavyofanya mimi naumia. Kuna muda nahitaji kuona hata ile chembe ya upendo. Umeondoka tangia asubuhi hapa nyumbani mpaka sasa hivi. Hujui kwamba mimi naishi vipi hapa nyumbani. Na ukiangalia hakuna chochote kilichopo ndani. Tambua mimi ni mkeo. Naumia, nahitaji faraja. Nipate hata ile thamani, kujua kama mimi napendwa. Naomba nionee huruma basi. Sawa. Alafu kiwangu kwa jambo moja. Mimi kama unajero hapo nipe kwa jero. Nimeacha ujue kunywa lakini sikii hapa. Hapa. Bali. Mume wangu. Usitumie udhaifu wangu kuniumiza. Tambua mimi mwanamke nahitaji kupewa thamani ya mke. Wewe kama umenipa buku. Unakula mwenyewe sijui nini hapo mimi sijui. Ni hizo pombe zako kulala kwako utalala mwenyewe. Hivi kwa nini kosa gani ambalo mimi nimekufanyia? Wewe sikiliza, mimi sijui nisije. Kukuwa umenipenda nipende. Na mimi situmie uzoefu wako, mimi nataka kwanza buku nikamalizie kile kidude kidogodogo ili mradi mambo yaende sawa. Ilete buku kama utaki. Shauri yako. Unalala kwa hiyo mpaka asubuhi. Mume wangu, nina kiasi kidogo. Sasa ila naomba usichelewe kurudi. Aha. Sawa. Sawa. Dunia imechangamka. Usiku ni mrefu lakini una mwisho. Subira, kilio hakipotea. Subira, giza likitawala sana, ndipo mwanga huzaliwa. Oh, Subira. Oh.
Oh, karibu. Asante. Karibu. Asante. Nimetikia wito. Ni kweli. Nimekuita hapa na jambo nataka tuzungumze. Kutokana na changamoto nyingi zinazojitokeza kati yetu, nimefikiria nimeona sawa vibaya kukubali huo ujauzito. Nimegundua ninachokifanya ni makosa, kukataa kiumbe changu. Hivyo nakuita nikupe taarifa hizo. Ya, nimekubali wewe ujauzito. Wewe ni mwanangu na nitamlea. Nafikiri hili jambo litakuwa limekupa amani. Nafurahi sana. Naona unahisi furaha sasa. Asante. Karibu juisi. Tumeneka na juisi. Nimekunywa mpaka hapa nikasema hiki kilichobakia atakuja kunywa mama wa mtoto wangu. Acha. Anza kwanza wewe. Nimekunywa mpaka hapo, nimekunywa nyingi. Wewe ni kidogo tu hiyo malizia bana. Sana. Kunywa. Ameshika kwanza. Zubeda. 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 Hebu vumilia basi. Imekuja kwaje? Wewe. Zubeda. Zubeda. Wewe. Zubeda. Wewe. Zubeda. Zubeda. Wewe. Wewe. Zubeda. Zubeda. Hebu jikaze, mbona ghafla hivyo? Wewe. Zubeda. Wewe. Jikaze, mbona ghafla hivi? Wewe. Zubeda. Zubeda, kuna majina ubeba hatima, kuna machozi yasionekana, lakini dunia husikia kilio chake. Katika kivuli cha tamaa na chuki, watu hubadilika kuwa kitu wasichojua. Tabasamu hujuka silaha na upendo kuwa sumu ya moyoni. Kila kijiji kina siri zake, kila moyo una jeraha lake, na kila usiku una sauti ya maumivu yasiyosemwa. Walionewa hunyamaza, lakini macho yao huzungumza. Giza linaweza kutawala, lakini roho haiwezi kufungwa milele. Zubeda, kuna linalobeba vilio vya wengi. Zubeda, kivuli
wanaotafuta nguvu kwa giza, wapo wanaouza nafsi kwa tamaa. Lakini mali bila amani ni mzigo mzito rohoni. Wapo waliopoteza kila kitu kwa sababu ya tamaa ya muda, na wapo wanaobeba mateso kwa kosa wasilolijua. Haki itawahi kusimama, damu itawahi kukauka, roho zilizovunjika zitapata mwanga tena. Nyuzi kungiku ndogo kisha ijengeke taratibu.